angekuwa mwenyekiti fati. Mnaonaje Dr. Ricky angekuwa mwenyekiti fati? Kipingu na Masawe mngewatupa kwenye kamati. Ili soka ya kibongo waifanyie ukarabati. Nadhani kwa muda mchache mbele tungepanda chati. Wewe unadhani FIFA si wangetutorea mimacho? World Cup Taifa Stars inasindikizwa na Mwichacho. Pameja na Manyika wangeporomosha magorofa. Kaniki Mohamed Hussein tungewaita marodi lofa. Wachezaji mchangani wangepumua kwenye masofa. Ye, hiyo sio sifa. Nasema vitu vya maana Sadat mwiko kuvuruga. Mamisi wetu angepewa codes kidogo juu ya ruga. Licha kupaka mkorogo Miss World wasingevuruga. Ungekuwa na wabantu wengine wenye mori kama huo. Mashindano mengi ya urembo tungeshinda kwa mkupuo. Wananchi wa mabondeni na washauri wote muame. Mafuriko hayana huruma, bora mwishi kwenye ukame. Waulizeni Msumbiji waliona kimbebe cha kalne. Wameshajifunza na wachukia sana ma MC wanaojikweza. Msio na jina msuri kaza ubongo umiza. Kazi nzuri kisikika tatoka ndani ya giza. Nataka nje ya bongo ma MCs tuwe mfano. Wenye bongo zilizodumache ni nyodo na marumbano. Ma DJ na sis tuongeze ushirikiano. Fikiria itakuwaje mwaka 2005. Bongo flavor kwa siku iwe na vipindi vitano. Dani Radio safi hiyo. Hili ni wazo la leo kwa wana michezo na watalii. Hili ni wazo la leo raia na viongozi serikali. Hili ni wazo la leo wazo hili na Gaspin. Hili ni wazo la leo au nye mnaonaje. Hili ni wazo la leo kwa wana michezo na watalii. Hili ni wazo la leo raia na viongozi serikali. Hili ni wazo la leo wazo hili na Gaspin. Hili ni wazo la leo au nye mnaonaje. Juma Nature na Inspector na washauri muungane. Kuna sababu inayofanya mpaka steady zenu zifanane. Mngezindua album singevunja rekodi ya Kalne. Msisimko wa rap ya bongo ungeongezeka mara nane. Nadhani mpaka Sister P angeimba na ZB. Sala na Lady JD wangeungana na Mac 2B. Lakini bado utunzi unalegalega. Tatizo vina kwenye rap kidogo vinajitenga. Na washauri wasanii wenzangu tuungane na wanamalenga. Vitabu vya Sheban Robert na gani za Ndanenga. Wenda mambo yakawa fresh mpaka mwisho wa kipenga. Viongozi wa bendi zote kweni makini kwenye malipo. Mishahara isiwe midogo na overtime wazipo. Ndio maana mwimbaji leo kaja kesho hayupo. Unafikiri bendi zitambada chati endapo malipo yenyewe ya mbinde? Ndio maana muumini leo mchinga kesho kamia skinde. Kusiwe na donda la moyo wasanii wapate japo cause kidogo Bagamoyo. Na kwa kila anayeelewa mengi kwa mwenzake asiwe mchoyo. Ingawa fanya rap hivi sasa bongo inalipa. Kwa nini MC tusiwe na chama chetu cha malepa? Mwenyekiti akawa Fadha P na katibu Master Vepa. Unafikiri wanaoiba mashairi ya timiliki itawakwepa? Pia na washauri ma DJs wote redioni. Drugs zisizo na sifa msizibebe mgongoni. Wacheni mashabiki ndio dira ya sikilizeni maoni. Hili ni wazo la leo kwa wana michezo na wasanii. Hili ni wazo la leo raia na viongozi serikali. Hili ni wazo la leo wazo hili na Gaspin. Hili ni wazo la leo au nye mnaonaje. Hili ni wazo la leo kwa wana michezo na wasanii. Hili ni wazo la leo raia na viongozi serikali. Hili ni wazo la leo wazo hili na Gaspin. Hili ni wazo la leo au nye mnaonaje. Max na Zembuela na washauri mrudi kaole. Jua na Kingwendo na mambo, mambo yatakuwa dole. Amuoni mliko sasa, mnajishusha pole pole. Mmebakia majina, labda muende gazetini mkatese chere ya pina. Wandishi magazetini, simponde sana nina. Mnamshushia hadhi hapo, kitazama kwa kina. Nola na Mguizu Kuru, rudini Dar es Salaama. Mfunge ndoa ya lali, balaka kwa baba na mama. Rich na Vishanga, marizeni wenu wasama. Amuoni fani ya maigizo bongo sasa inashuka. Ibada ya makundi yenye majina kugawanyika. Msanii wa kibongo atambuliki hata Afrika. Na tunataka mpaka mtoni kutambulika. Kwa nini? Fanyeni mpango serikalini. Uchekeshaji wa seki uwe kama Mr. Bini. Na raga mafi za dimadi ziwe kama za binimani. Amini nasema ukweli. Kwa nini Boni Love wasiwe kama Alakeri? Waswahili na Marijani tuwe kama Dr. Dre. Mizuka di robu iwe kigogo na Ustabei. Inadada mnaojiuza na washauri muongeze bei ya uroda. Iliopenda ngono wasiwale kwa nguvu za soda. Nadhani uwasherati utapungua na utadoda. Punguzeni bei ya maonyesho ya wanamuziki wa nje. Kiingilio kiwe kama tunakwenda kuwaona njenje. Ili wanamuziki wetu wajifunze japo punje. Sisemi sana si mnaona wasanii wetu wa kike. Saida Kalori na Mona maarufu napungua sababu ziara wana. Waende nje wakajifunze mengi wasibaki ngangana. Hili ni wazo la leo kwa wana michezo na wasanii. Hili ni wazo la leo raia na viongozi serikali. Hili ni wazo la leo wazo hili na Gaspin. Hili ni wazo la leo au nye mnaonaje. Hili ni wazo la leo kwa wana michezo na wasanii. Hili ni wazo la leo raia na viongozi serikalini. Hili ni wazo la leo wazo hili na Gaspin. Hili ni wazo la leo au nye mnaonaje.